Huu hapa ndio ubora wa kocha mpya wa Simba. Jamaa akiachiwa timu kombe la CAF, basi lazima wachukue. Sioni sababu ya kwa nini asiwe mali nzuri sokoni katika dirisha hili la uhamisho. Unasakwa na Simba. Kocha Fadlu Davis, ambaye amekuwa na sifa nzuri katika coaching yake kwa timu alizowahi kusifundisha akiwa head coach, assistant manager. Tuangalie sifa zake za ufundishaji. Cha kwanza kabisa ni position based. Huyu anapenda sana kucheza on touch ball, ambapo wachezaji huchukua nafasi na kuunda faida ya namba uwanjani kwenye nyakati mbili muhimu, likimaanisha attacking pamoja na defending. Na pattern huonekana kwa pembe tatu au almasi kwa lugha nyepesi. Anapenda kucheza mpira biriani, tunaita position play kitaalamu. Cha pili, a good leader coach. Huyu ni kochi ambaye anajua kukochi wachezaji vizuri, na pia ni kiongozi bora sana kwa wachezaji wake ndani na nje uwanja. Unaweza kuwa kocha mzuri kiufundi lakini usiwe kiongozi bora, ila Fadlu Davis anajua na anakupa faida ya vitu hivyo viwili kwa pamoja. Chengine kwamba Fadlu Davis ana umri wa miaka 43, pia anaweza kuorganize timu kwa ustadi mzuri sana na ana competent kubwa sana. Why? Ni kwa sababu amefanya kazi zake katika vilabu vya Maritzburg United B, amefanya pia kazi katika Fountain Celtic, Chipa United, Luko Moscow, Orlando Pirates, Raja Casablanca, na pia amezcoach hivi vilabu, kuna timu zingine akiwa head coach, assistant manager. Lakini kitu ambacho huwa anapenda sana kuwa kocha Fadlu Davis ni kuwa na wachezaji ambao wapo position based, ili kushindanisha mipambano ama mapambano yake kwa ustadi wa hali ya juu. Na formation yake pendwa ni 4-2-3-1, lakini 4-2-3-1 pia havutui na wachezaji ambao wapo vertical style, maana yake katika nafasi za falsafa zake hawatokuwa na wafanisi. Kwa maana hiyo, sio ni sababu kwa nini ashindwe kufundisha timu na kuimarisha au kuboresha timu. Ni kocha mwenye charisma kubwa, moja bora sana. Nini mwanako kwa kila ambacho umekisikia kocha huyu ambaye huenda katika msimu huu akatambulishwa pale katika viunga vya Msimbazi na kuongoza Dodoma katika msimu ujao wa kimataifa katika kombe la shirikisho na hapa ligi la ndani. Unadhani kocha huyu Fadlu Davis amefundisha klabu mbalimbali hususan South Africa anaweza akawa na tija katika klabu ya Simba? Tuandikie mwanako kupitia kwa sauti ya YouTube, lakini pia nikushukuru kwa ambao umetenga time yako kwa nazo mpaka mwisho. See you next time, bye bye.